I want to tell you something. Are you ready, guys, for the big reveal? Yeah, she's pregnant, guys. I saw that line. I saw the pregnant. Which line? How did you know? I was pregnant. I saw that line. Which line? The line that is always Nish. Dark. Ni. I'm not pregnant. Even the best friend doesn't know. She doesn't want to tell me. And I know. Mm. I love she's blotting. Tell me. Come and tell me. So guys, I have something for you here. Yeah. The socks of the baby. How was it resuming? No, how was the 6 weeks? Was it tough? For you, Mzee commentator. Babe has been tough from day one. From day one. No, from 6th month. You guys stop joking. Ah, serious. No, like when tulikuwa lini birthday yako? Oh my god. Yeah, same millimeters. The Rui family. The Rui family. The Rui family. Chekesho tunakupatia pia ma pranks is all about love from the Rui family. Rui's, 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 Rui's family. The Rui family. They want iPhones. Morning Gigi. They want. What's your coupe? What's your pressure? Guys, I'm here pitching because me and Kome. Babe, Muzianzo kutule the issue. Please, no! I know! Me na feeling ni gona a lot, like, naiza kwa nikifanya kwa stories zangu za Instagram. Ju, iPhone nilikuwa nataka ya reels, of which, si unaona tumechange reels. Kutoka ikuje. But honestly, babe, see, you have a phone. Baby, si Ngoja niwaambie, kwa mimi ulikuwa unalia PS5 umepata, sasa ni the iPhone. Sasa umepata wewe, bibi, please. And funny enough, guys. Ebu Kenyatronics wafanye tena ile kitu. I think I'll approach Kenyatronics tena. Wewe unalia nini, babe? Mimi nalia iPhone. Huh? Oh, by the way, sisi tuko na Redmi. Oh, poleni. Ama iPhone. This is stability yake kwa stories iko nje. Na yangu afu ukiweka ukiweka rangi. How you mini is interesting. Stories. I record with iPhone. Ngoja nitete fan mwenye tu unatu watch na unapenda Maureen. Just buy her iPhone 15. Please, utakuwa umenisaidia on my side. Ama basi mwende na Mo. Acha tubaki sisi wa Redmi. Oh. Lakini okay. Unajua kwanza hizi simu zikipatana hivi. By the way, zina make love. They say hi to each other. As long as Santi anabaki side. Ah, tena na mtoto wetu. Ah, Santi goes in manya anafanana na. Ah, pana. Santi anafanana na babake. Anyway. Anafanana na babake 70% mamake 30. Sasa unaona? Mtoto anafanana na 30% ni kubwa. Mabua kwanza ni yako. Bas. No, the centerpiece is always what defines mtoto anafanana nani. If the nose and the mouth looks like the mother. Period. Anyway, guys, welcome back again. Baby, come on, babe. Come and Alia. To iPhone. Ah, this is how you connect. You connect like this. Babe, imagine. Naamka hivi, kuna iPhone. Unasikia hata kufanya? Nada naweza pia see ile story za asubuhi na ile sauti. Chai, ndio. Ile tu. Good morning, guys. How are you doing? So hizo wananiona very clear. Tulia. Hata naweza ongeza hata ile viewership ya kufanyia watu hata adverts kwa stories. Exactly. Ile like naambia watu advertise on my stories. Lakini hii simu hata inakutoanga psyche yenyewe. Wacha nikwambie, naendanga nataka kufanya kitu na record hivi ni umejitetea. Please. Imagine. Ngoja kwanza niwatetee. Kome, tumeelewa kuna Andrew. Guys, our lovely fans when you wanna watch Kome na Maureen, please come through for them. Please. Unajua you can surprise them. You never know who watches you. Kuna mtu mwenye tu labda kuna tu iPhone atumii ama anaweza kukurudia mpya. Anyway, guys, welcome back again, baby. Come on. Drink. It's okay.
babe, it's okay. Najua babe, wacha. It's okay. Tufanya intro na wewe. Wacha niwaambie, hakuna iPhone is just iPhone. Okay, give me yours. Mo, ebo tufanya intro. And I'm here, I'm going tufanya intro. Okay. What's up, guys? It's your girl, Maureen Sitonik. Welcome and welcome back to our YouTube channel. These guys are so, they are sad. They are sitting together. If you are new here, kindly hit that like button. Subscribe and welcome so much to our YouTube channel. It's your girl. Road to 500,000. Let me say it's your girl, Sitonik. I'm stealing your spotlight. It's your girl. Yeah, you always say it's your girl. No, it's your boy. Hello, and today tuko kwa Maureen Gigi na commentator. Unaona? Ona kwanza viatu. Imagine wako kwa nyumba saa hii. Na wameweka viatu. It's brand new. Hashukishi chini. Imagine ana we, toa viatu by the way na utanimwagia juice. It's their new. Anyway, the shoes are new. They are new and they are crocodile. But then unajua move by the way unapendanga fashion by the way. Have you seen my best friend? She's matching clothes with a baby phone cases. Yeah, today I was rocking on green, lime green, and I need a new daddy in town. That reminds me, Maureen just donated all our clothes. Amebaki tu na imu usihuru. Acha niwaambie kitu. Na ingine ya green. Niona na manguo mbili, msinijudge. Amepeana nguo zake zote. By the way, guys, if you have a clothing line na unataka kuwork na sisi, tafuta Maureen. Sasa hii hata ana. Akuna tu na imu usihuru na hii ya green. Na ingine ya green. Na zangu. Na nguo za course. Na hizi za Axe Adventures, by the way. Book with Axe Adventures, manzi. Tumesaidia. Amepeana nguo zake zote. Hebu msaidie best friend wako. Mbona huku niambia nilikuwa nikuja wardrobe stili toka. Ana kitu. Alafu zingine zilishaibwa na mtu kama yeah. By the way, hebu anza kwanza kurudisha hizo zenye ulibanga juu. Ana kitu ya kufa. Hata mimi nataka kudonate nguo zangu. Niache kuona ni gani kwa nguo. Na wardrobe mimi. Huyu sasa kuna hizi mbili tu. Hata natafuta mtu mwenye yako na shop ya nguo. Acha nikwambie come secret. But mbona muri hapo? Acha nikwambie secret. Ah, hizo zangu zilikuwa zishabiti. Acha nikwambie secret. Unaona hivyo wenyewe? Hivyo wenyewe una feel unashinda ukijiambia about nguo. Do it. Inakuwa ngumu ku let go unajiambia ati ah hizi bado tu hii t-shirt bado naweza vaa. Do it saa hii ndio feel huna. Ndio sasa hizo zingine zikuja. Anyway, guys, I need to. Yeah. Skia. We are here, Maureen, new mom in town. Shut up. I don't mind. I'm going to go to the house. I'm going to go to every time. So, we are here. And Mo has some questions for you. Okay. Yeah, baby. Don't look at me like that. She's pregnant. Naja, there are new parents in town. We want to know. No, we want to tell you something. Are you ready, guys, for the big reveal? Yeah, she's pregnant, guys. I saw that line. Yes! I saw the pregnant line. How did you know? I was pregnant. I saw that line. Which line? The line that is always dark. Ni. No. I'm going to be finya. I'm not pregnant. I'm going to be finya. Even the best friend doesn't know. She doesn't want to tell me. And I know. Alafu she's blotting. Tell me. Sasa mtu niambia watu. Come and tell me, doctor. No. Acha ambia. So guys, I have something for you here. Uh-huh. Yeah. The socks of the babe. Let me tell you something. Hakuna mtu anajua kuweka secrets kama Odem. Boy is like, Aki, hello. Are you missing a maswali? I don't know what you're going to do. Isi maswali ya Shandi. Isi maswali. Oh, ni receipt. Nilikuwa nataka kujifanya mdhari nimeweka hapa ka nini kausi. Hata zingeniambia. Tulia.
Ajao hiyo akakuwa presenter. Una beat around the bush na you want to get to the point. Mimi I'm not beating around the bush. Mimi I'm saying what I want. Uongo be. Wewe ndio ulimweka. Maybe I'm the best friend. Ana push point babe acha. Kwanza hebu nipe soda yangu. Pesa soda yangu mo. Nani mo? Kwa na bola kwa nataka. No, me I'm prophesying for something nice. Babe, we know you wish them good. But honestly, Julius kutafika hata itupige kaa surprise. Unajua sasa hivi sasa tukianza kuweka hiyo kwa akili, sawa kwa na bola hata wakituambia tutasikia. Why do you want, what do you guys want us to really to be pregnant? Because I want to see your kids, baby. I can't come right. You want to see the baby or you want to see more? You want to see me pregnant. And I want to see you pregnant. I want to see you with a baby bum. Inshallah. But then, guys, I'll shoot the pregnancy reveal on my iPhone. But then, I'm going to shoot out video size on YouTube. I'm going to video. I'm going to shoot on an e-tag. Na nafanyanga kazi yami. Izo zinyam, amekua kitufanyia behind the scenes. Sinya tupeani credit. So guys, how is parenting? Nianze na kome. Siuliza maswali zenye mnauliza. Nizo. We are here to ask you questions about parenting, parenthood, you generally. So you see, babe. How is baby Zatia? I'm jumping into conclusions. Why do they want information? It's either they are or they are going to be. But they are planning. And they are planning. Tunangoja insurance fanye kazi. So congratulations. Tunangoja insurance mature. Alafu tufanye kazi. Wewe, people, don't get me wrong. I always joke. Yeah, please. Don't get me wrong. Yeah. I always joke about my bestie being pregnant. Yeah. So don't get me wrong. So it's okay. Yeah, but as I could jump out, once I could congratulate. Alafu na joke na jo na chingi back up. She's pregnant. Sema, Alisha confirm. Acha kufinya. Nikifanya video mtu ananiambia acha kufinya tumbo. But then nilikuwa naona kwa TikTok mtu ananiambia acha kufinya tumbo. I'm like, no, miza mtoto yetu by the way. Anyway, I have. Okay, guys. Now that you guys are parents, usidanganyane. Okay. First of all, ini yes or no question. Ini yes or no question kwanza. Ini yes or no question kwanza. Has parenthood changed your relationship? Has parenthood changed parenting? Parenthood change your relationship. Has it? Bado ukomee unapewa tu watu. Is a yes or no? Has parenting changed our relationship? Yeah. It hasn't? Mm. Alright. So mko tu vile mlikuwa before the baby? Yeah. Are you for real? Unajua kwa swali yangu ilikuwa nini? How do you make time for your relationship? Junko na joy may change your relationship. You know, now that it hasn't changed. But we also create time for ourselves because atakama haja change because we create that time. How do you do it now that amwezi kuwa outside there kasume kama kitambo hata una pressure hata unaweza lala kusijui hata unaweza sema acha to pitia hapa to book a place to lale hata tulale tu hapa kama like how do you unajua kitambo mungekuja rui family huko mlale hauwezi kumbuka like mungekuja vitu zime change of course ni vitu kadhaa ni relationship sasa hiyo tuna marafiki wetu relationship yetu na marafiki wetu ndo maybe unaweza sema ime change kuzai atuonane vile tulikuwa tunaonana kitambo. Ama unajua kitambo tulikuwa tunakaa hivi tunasema hata saa 6 usiku tunatoka we just go visit someone tunakaa 2 hours tunarudi ama tunaenda tunalala nini but saizi we can do that and also the fact that mtoto sasa bado ni mdogo kuna friends wetu wenye wanaogopa kukuja like unajua kuna ile time inafikanga sijui nini mtu anasema maybe kina kwame unajua wako na mtoto mdogo sahi maybe hata tukisema kwa stories itakuwa different so that's why tu unapata friends wetu pia wajakuja wengi sana home kutu kutu visit na unajua si ati like ni unajua mimi na feeling kwenda kwa msee kama sahi si tukikuja kwenu
atuwezi ngoja nyi mtu pay invite, sindio? Mm-hmm. Ati Ezra nituambie, hey, hi, mo, munaweza kuja sasa kwetu, ntusalimie. Exactly. Friendship haikuangi hivyo. Yeah, mm. Friendship inafai kuwe like, ukiamka ufili wanataka kuenda kwa like, kome. Point, call are kome. You home? Mko kwa nyumba hivyo. Mm-hmm. So, Luka hapa kwa gate. Me, I'm not shooting shots kwa mtu yote. Unajua mtu anasema wana shoot shots. Mm. But nafanya tu kusema, ime affect like friendship yetu na watu. Not in a negative way juu, but nile like unapata hey, wako na uoga hey, akituenda yeah. Na mtoto ni mdogo tena unajua mtoto akiwa mdogo anakuanga like risky kumshika shika sisi tumetoka zili mambo yetu then tunaenda kushika like my friends wako na uoga ile ya kukuja kuvisit mtu nini na nini but maybe akishafika hapo 3 months nini watu wataanza kukama nini wamshike hata mtaona maybe videos ina increase and I guess sasa at that point hata watu wanaweza sema hii group yetu sasa imeanza kurudi nini kutoka hizo. Okay, so guys had a baby, were you at any point scared like now the baby now is here? Unajua labda ilikuwa kama jokes ama nini lakini now you are holding a human being kwa mkono analia usiku yote. At then a point umekuwa ukishtuka hata useme guy it's really happening now, I'm a parent now, this is my baby. Umeanza kujiuliza hizo maswali like now what next? Ever since tupata mtu hii imekuwa tu just scary. Like imekuwa tu unaogopa kufanya vitu like you scared like sasa niulize at some point unajiambia am I doing it right? The question is am I doing it right? Is it supposed to be because that is when is kwanza nini yeah. But one thing I can say out there, please don't trust Google. If you're having a newborn, utapata na depression. Normally, kila kitu. Yeah, sieta parenting. For your mental health. Ukisikia uchungu kwa tumbo na una Google na ambia uko na. Yeah, you're even 9 months pregnant. I know. So don't trust Google, that's one thing. But it's just took a process too, pole pole, but... Imagine the only time natumianga Google niza zile nimeenda chemist alafu nauliza hii dawa ni nini, labda niko na homa naambiwa inaitwa hivi na Google naona hiyo dawa ni ya nini. That is hiyo ni most times na Google hiyo dawa kweli ni ya homa ama ni ya nini. Yeah, Google can mess you, but imekuwa too scary. Unajua like you're like oh my god, usiku naamka like is this still there? Ako sawa. Unasikia tu like bibu uko na homa, ebu kaa mbali na mtoto. Like we are just scared of risking some things towards you. Nikuulize swali and be honest. Since mkuja home na mtoi mkalale wote, ushae hata ni point mfinye kidogo akalia usiku ukakumbuka huko mimi niko na mtoi. Haujae mfinya na kome na vile nalalanga. So. Bwana si ulala, ulala katikati, beba nalala mwisho, alafu mtoto tunamwekea kwa sleeper yake. Hata mimi nikisonga hivi nasikia kuna kitu, so I can't exactly. Soka. Plus the fact that washajiweka in mind that wasifinye mtoi, sasa analala like yeah. Just guys, kati yenu wawili, nani usikia mtoto wa kwanza mtoto akilia kama mlikuwa mmelala? Who is sharp? Kati yenu. Juu sometimes mtoto anaweza lia na mtu mwingine hapa analala hata aski. Kati yenu wawili nani anakuwa more sharp? So mtu yeye anaweza lia, babe niamke mbele, babe atasikia uko after 20 minutes ama mtoto shamka, tunaonyesha na uko tunaongea. Babe ndio anapinduka anapata hiyo shamka. But I'm always sharp. Tunani excite na nyinyi mnanifurahisha. Mko like mnanibamba juu, mko like kutoka sahi na hii ni wewe tena yeah. Tuko like we have a schedule. Oh, it's so sweet. For both of us to rest. So kama schedule linakupelekaje mzee? Sema tu wewe. Mimi ni affect. Time yako ni affect, ndio. Acha kwa mimi afungue role. Nimekuwa na like imenipea tu stress mingi hapa na pale cause unajua pia what we do pia it's like any other job yenye wasi wengine wanafanya huko nje. Ni kama msee pia anauza vitu zake kwa duka. So kuna time busy na kwanga ina boom na kuna time inashuka chini. So hii time busy inaenda chini sasa, alafu unaangalianga aka kama mtu kako hapa.
mseni yana kutege numba lishe akule maziwa time maybe usiku ameamka mamake amelala na maziwa ni yeye anategemea hapo na to do that you have to have money so najua so na get the same thing bills bado hazijachange bado siko nini so kuna the fear of being not kuna hiyo the fear of not being able to provide for this child and of course unataka kai maisha better kuliko wewe si ndio unataka like a grow up bila ya kujua ya sijue shida ni nini so umekuwa na hiyo fear and of course schedule yangu napata usiku mostly imekuwa affected so napata naamka maybe late juu nimeshinda usiku nikiwa on you know asubuhi ni amke hapana bado kuna normal life regardless bado uko na nini but so napata most of the times yeye ndiye analala sana usiku mimi nashika mtoto usiku na alafu unajua sasa juu ya beba na hizi kampuni maybe ni salon maybe ni nini they need you to be physically there Michana. Kama ni salon unaenda advertise so yes unapata usiku analala ndio asubuhi amke aende wapi aende salon mimi na mimi asubuhi ndio napata ile time like usingizi imenitandika so unapata ina affect sometimes maybe output yako in one or the other juu maybe una feel maybe kuna this time singekuwa nimelala ningeona kitu fulani nifanye ningeona content fulani ni post ama singekuwa ningeamka niende place fulani though si ati kusema kuwekelea mtu yeye ni kama baba anafanya ukue nini ati usifanye content but in one or the other unapata kuna vitu vingi vimechange so watu hawezi ona uko nje but wewe mwenyewe kama unajijua unapata kuna kitu maybe one two three imechange So how fast is the baby growing? Unamwona, do you even notice? Ama unastukia tu wewe kwa? Na just sometime bunya ana notice ni kasi. Unaona kasi tumefika leo tuko za haja amekuwa mkubwa. So like wewe hata uwezi notice. Naona tu ni mdogo tu. Kuna yeye every time bon kangu. Na why is this boy rushani miguu? Mimi naona tu like from the face that I saw from the word go. Ni kama I changing but naona tu kuna ka difference. Kita lakini si una notice na nguo zenyewe alikuwa anavaa kwa newborn na saa hii unaona una nguo zimemwacha. Ana change dog tu. But kwao wanaona big dress. Imagine tunaona big dress. Like perfume nimepotea the next perfume na 1 week 2 weeks nikirudi niko like ai hey this boy. Is no hata ni kama ni mzito mo like no na. Lakini watoto wanakuwa wakubwa haraka. Sana. Kama unaona sana ukimuinua hivi una feel ni mzito like amekuwa mkubwa. Easy compare. He's a big boy. Okay. But so far you're doing a good job. Thank you. As much as najua kuna this ugly side comments zenyewe na so kosa kulala just sit just sisi na labda wengine tunaona labda the pretty side. You guys do you guys argue ama ikifika to time ya junajua mimi nikilala my god. You don't know your boy. So do you guys argue ama tu mnaheshimu? Haizi amka. Sometimes unajua mo at the point je muamuje comment time yako lakini anakataa kuamka. Asijimamusha time yangu. Ya, Azin, umesema? Unajua, labda, si unajua kuna hiyo time unalala, ama unataka bado kulala, alafu labda uzingizi yake imeshika hivi, alafu unamjua, baby, amuka kidogo, alafu. Ana si funny, juzi tu. Juzi, aya, ilifika time yake, hizo masubi, like hizo masama za asubuhi. So, I told babe, naambia babe, endo unishemshie nini? Maji. Utengeneze mtoto maziwa. Babe alikuja kulala kwa kiti. Oh yeah. Babe unakumbuka zile time nilikuwa naendaga gym? Kuna naelewa kombe. Kuna time imagine kuna time babe alikuwa anaenda gym. Sasa nilikuwa naamkanga 5. Naenda hiyo asubuhi. So kuna wakati nilikuwa nimeanza kuchoka na gym. So unajua babe ananiamsha asubuhi bedroom, babe imefika time enda gym. Sana na vango ya gym kila kitu. Alafu nakuja na lala kwa kiti. So najua mo anaamka 8. So kuamka 8 ananipata kwa ninaambia, "Eh, nimetoka gym." I know. So kitu happen, so nilikuja sasa from the dispense. Oh, upe minutes. Ilikuwa the temperature ilikuwa 25. So si lazima ipike sondo maji chemke. Nikakaa hapa. Nikasema
Dakika tu mbili. Man. Hii kitu sina vibrate. Kinyamaza hivi nita. Nitaamka nisikie maji imepoa. Nipeleke wewe. Muda mimi hata vipi nienda. Hata nilipendangi kushauri asubuhi like babe mani bosikie. So I called him 3 times. Uh-huh. Na simu yake iko tu hapo like next. Naski. Naski. Zile alikuwa amechoka bana. Nilikuja nikaongelea mtu nimeshika babe. Pia bana. Unajua alimshika hivi akalala. Ukoona yenyewe yako babaya. Hata I know. Hata ni jana babe nilala late. Ulala 8 sio? Sinilala asubuhi ile ulala 8. Jana babe anashikanga mtoto hivi. Ni ataka atalala na hizi mguza hizi mtingisha. Sasa watalala wote wawili. Hey guys, Santiago. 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 Stick to Santi, Uncle Hell. Let me say Santi. Santi. So, we're in yangu. Sasa amenipea homa. Sikunywi tena. Umsia kunyangi sweet drinks. Acha kujifanya hapa tipo camera. Umsia ni mama chai. Ndio, nilikuwa namwambia Santi ni handsome. Yaani na feel tu watu wengi wangeona manze this baby is so handsome, so cute. When are you planning to do the face reveal? Honestly, in the next to bado tungoja how long? Najua kuna watu wengi wanataka kumuona. 4 months to online come. Aunties wanataka tukuona. 4 months to come. 4 months to come. Yeah. Inshallah. Yeah. Tulia. Inshallah. Wacha kachukue sura yake vizuri, tuacha kupigana hapa. Jo all the time tunakuwa vita, anafanana na mama. Hata after 6 months. Bado. Atakuwa na sura but anaweza fika 1 year atoke hiyo sura ya 6 months. Yeah. Kitu hiyo happen. Babe, si ni kama tu mali. Kuna every month una feel But Mali, from the word goes, he called her babake. But kuna vile ame change. Ni babake, but kuna vile ame change. Things do happen. But Santi doesn't look like anyone. Ako tu na sura yake, but kuna two features za mom na dad. I think hiyo ndio kitu nashinda nikisema kila siku. Ni combo. Sare zangu zikuwa ni megram zote. So niko na swali yako. What do you miss the most? About not being a parent. No, about your pregnancy. Oh, bad. Yeah. Kim Kiki. I miss those tiny kicks. Ata juzi niko naingia TikTok na tuangalia. I miss him kicking. Oh my god. You know the only thing una miss. And I miss I felt like I missed a lot on dressing. Cuz I had a Rihanna ins for mostly the ball. So I missed them. A lot. Kuna ingine nyuma patana na huko like, I should have tried this one. So yeah. You want to be pregnant again? But how soon? Come on. Sister. When ulu unataka kupanga watu hivi ya mwanadamu kwenda after 4 years? No, I don't want to do... Okay, I went for CS, so staki like, unajua like, you know. But maybe after Santi amefika 2.5 or 3. Nikuwa sasa kidonda isha shikana vizuri. What if? I know babies are good with drawl master. So you don't use anything right now? No. Wakiwa na Hezron with drawers. Muna withdraw tu. You have at least one baby. Yes. Commentator. Baby, I know what is. Unajua kitu ni kutime. So, unakaanga hivi unasikia. Na kwanga za ndio. Kitubaridi na kam. Kitubaridi? Ah, ina feeling hivyo, ni baridi. Ah, mekome. Yako ya kwanga baridi kumbe. Tulia. Kuna kaka kitu nasikianga, si baridi. Ni kama moto. Mekwa kwa salfa. Mungu nasikianga kitu ni kaka na kune kaka kikuguza huku. Lakini ni katabu wewe. Chini iso. So, una time. Kuna mahali kakifika. Ndiyo sasa unajua it's about time. Uh-huh. Unatoa, alafu unakapea kama 3 seconds. Man. Noma. Hey, master. Okay. Babe, comment walikufunza ama? Alo, nilikuwa huu ni kijana wangu. Tia alikufunza withdrawals. Nilikufunza imambo. Aya. Akaamua. Aka kutangulia. Iyo inye alitaka. Juni master. Ana shoutingi. Ndiye. Alafu namjua toka. Kwa mimi alikwambia ukwe una shout? Ah, wewe mimi wasi shout.
Akome alikwambia babe wewe uko una shout. Kwa nini mimi ushout? Babe unafanyanga nini? Babe situshionge hiyo story hata kwa asi. Aya, speaking of that. Now it brings me to the next question. How is your twa? Have you resumed to the match? Sina, is it true what when you are mitoka CS they can resume like as no. Every woman bleeds depending on but that's the point. Pushing na CS. No, kila mwanamke you bleed so you need like 6 weeks. That bleeding inaishanga as 6 weeks. But see atikuisha like completely bado kuna spotting na spotting here there. But after 6 weeks everyone akwe normal akwe sie. So hiyo siku ya wacha mitakuwa na makala na hivi leo ni ile siku yani. For your day. Mtatupigia simu. 666 Aisha. Aisha babe kwani hizi? Hai imeisha. Watu waone ame glow squeeze hadi anatangara ina kama sherehe. Masha resume. Oh sherehe moja. Oh how was it resuming? No, how was the 6 weeks? Was it tough? For you, mzee commentator. Babe has been tough from day one. From day one. No, from 6th month. You guys stop joking. Serious. No, like when tulikuwa lini birthday yako? Oh my god. Yeah, say me medicine. I need help. Yale kwa mimi kutoka birthday yako. Hiyo ni 27th. No, mulienanga kitu kama 30th. No, you after before then it wasn't that perfect. Guys, so, for those asking, birthday yako ni January. Ni January. Thanks. You can imagine us. Thank you. So 27th no, March. Ilifika point mpaka sexy katoka kwa kichwa. Definitely. Juu hata una focus. Juu nilikuwa naona ushe mbao watu unaumwa na haga. Kuna mbao tu unatembea kwa nyumba. My question too. Acha niwaambie guys. I'm worried for myself cause babe. I'm worried cause kuna ball inatakanga hadi the 9th month. Kuna mdem akiwa nayo itataka. Sasa inaweza taka hadi na lie hapo kwa what if? Sasa ikikataa Ezra na ana. No, you know like you can do it. Itaita yungojea. Ama tuwe sasa uamue kuchoma. Na kuchoma of course hiyo ni kasu unaletea mtu. Heri hata unyonge sasa. Heri kuchoma azi? Kuchoma kunini around your time. If tuseme bondi yake ikatae sex maybe after 6-7 months. So ina maanisha ngoje miezi mbili. And maybe another 1 month after deliver. So kuna wale wasavumiliangi wanaendanga kuchoma nje. Oh, kuchoma ni kucheza. According kwa tabu zetu. Ukichit like demu yako akiwa na ball. Inaletea ngata mtoto swara. Ni kama saa hii, nyi mtoke huko kukulana. Then mkuja mjaoga mkono mshike mtoto. Yeah. Sasa, the same thing tu kawe ndiyo baba huu mtoto. Then time bibi yako akana mimba. Wewe unahanya tu. Unakulana then. Ama hiyo tukulunia. Bado unaenda kushika huyo mtoto kwa tu. So inapidingi kifika hiyo time. If uko chui mimba ni yako. Unavumilia, unatoa hiyo. Bora umesema if uko chui mimba ni yako. Like of course definitely labda kuna wengine. Unatoa hiyo kitu kwa juma nili ilifika tu point ka shut off. Juu, of course kuna ile time una feel. Hata after ametoka CS, mimi kuna time nilikuwa na namkaribia hivi haga na mshika na sikia. I have a story to tell. Yes. You want that? Babe, lakini unajua nilikuwa babe was dreaming. Oh yeah. I think alikuwa me. Are you okay, my husband? Oh my god.
Naelewa bro, naelewa, naelewa. Namvumilia. Mimi ndio kwa tunaimba, naimba hiyo ngoma ya nifundishe kuvumilia. Hai, yani unajika. Unajua kuna wasaje kitia, kuna wasaje preferences zao. Mademo zinakuanga different kwa kila mtu. Leo anaenda ku deliver kesho. Sasa kwa nini so experience na they feel the same na katika sisi. Hata hiyo time ulikuwa unapata nini PS ilikinaitoa hizo mafika. Juu unapata ibuda umekaa unasikia kitu imeamka nini. Alafu maybe sana sana unajua tita kuna kuanga na picha hizi mapicha za mademo kwa uchi. Una scroll Twitter hivi unapata na kangwati. Walai. Ni walai. Unapanga Twitter kwa kangwati free. Hata Facebook siku hizi. Hata Facebook. Eh, kwenye najua ni Telegram. Eh, yeah, una maana unapata hii kitu inakukumbusha tena hii kitu tena. Unaanza kufikiri basi sasa. Ni kanga to place. It's so unajua hata sex is all in the mind. So after resuming now the six weeks. How was it? Did you unajua wanasemanga sometimes na labda side yako inaenda chini ama inaenda juu ama inabaki sawa. Inaitwanga nini? Libido. How was it? Like for me, how what do you think? How was what? Oh, the video. The video. Ah, bado mkongrel. Mo anashangaa, what question is? Awaja resume. Wana atanishaza mkukwaja kukangalia ito na like, what are you saying? Nilingoja tu mpaka. Kwa ni 6 weeks jamaa? 6 weeks. Imeisha. But. Bado mda resume. But, as a couple, it's not about pleasure ya one person. It's both pleasures. So, there was a day I was so ready. Babe wasn't. Like yeah, that's your stuff. He was not ready, bro. What are to pair for 1-1 vizuri baadaye. Like I honestly speaking, I don't know kama it's happening to everyone. Couple, yeah. But for us, I mean, I feel like it's kind of oh my god. It's awkward. I know it's like my first time. Like, I'm like, oh my god, am I now going to undress and then sleep with this man? I'm like, oh, oy. Yani I'm just that coming. Can you guys sleep with clothes? Wala mimi kidauliza. Are you guys? What? Wewe unalala uchi. Wewe unaanza kusema kwa nini don't take shower together? Yeah, we do shower together. Okay, next question. Anyway, tokeni hapo kwa twatwa. Yeah. Yeah. But in short, it definitely makes it. Yeah. your last question, babe. Mm. Parenting, strictly. Babe, nakuona sana. Nini? What naona uko kwa nini? Fees nini online? What wanaona ukitoka utake pictures, blah blah blah, uende mahali. Watu wanakuingilia anasema ume snap back mapema, wengine anasema ufai unafaa kuwa bado kwa nyumba. What do you think about that? That question is directly to me, honestly. Ndio, si ni wewe. Ile watu wanakuambia oh ufai, you should not wear SG the way you are wearing. Nimeona hizo comments and I'm like nashinanga niki insist we are not made from the same. Like people are different. I am young. I'm only 21, you guys. So my body will heal fast than mse ako 40. That's ama mse yani mse just mwili yake imezeka zeka. And if you're not, your body is not like healing fast, please do what is necessary. Mlisoma science, take fruits, take water, take hot drinks. Malizana na matumbo, malizana hizo vitu, please just let someone be. Acheni ku step on my neck. I'm also human. I have feelings. It's not just ku drop your comments because you just think she deserves to hear this. She anafaa kusikia vibaya. No, I have feelings. Okay, guys. And one thing I know, me fashion saying no to Google, reading books, watching cartoons are my four major things that clear my head.
like that nikifanya hizo vitu they make me happy and I forget about my stress. My mental health is up there because of those things. So if you see me hata navanga kwa nyumba niko na uchafu naenda napigwa picha just to make me feel nice. Nishavaa nguo. Ndio muamini anapenda fashion. Angalia viatu sasa ina tuko kwa nyumba. Guys, easy ni mpya and she's testing them. Yeah. This cockroach wants to be part of the video. This cockroach has been so big. Not your cockroach, mende na nini cockroach. Ni kubwa sana. Okay, I guess you have that. So as I was saying, please don't usitake wewe mwenyewe your comment in that. Usitake mtu mwingine akwambie uko na kitambi. You'll feel bad. So coming to me, because you've seen, I would never snap back, give you a raka. Let me attack her with something else that's scary, but don't. Usue ikuwa the reason why someone else is crying. Ata kwa giza, God in heaven anaona, and he will punish you. Ata ukithani ujulikani, where I can comment with your pseudo. God in heaven is seeing you, and he will punish you. Karma, so, yeah, karma is a... Yeah. About you, as we wind up this video, I want you comment to say something for the people watching this video. Then you, baby, come say something as you close this video. And me, before I close my mouth, I want to tell you guys, remember to book with Axe Adventures, manzi. Ukitaka kwenda vacation, ni watoto wacha watoto warudi shule ndio nyinyi mmebaki nyumbani. Hizi zinaenda South Africa, ukitaka kwenda na boots South Africa. Hey, by the way, mpya. Hii ni ya Paris, by the way. Hii ni ya Paris. Akona kila kitu. Akona outfit. Now, sasa naacha niongee na Axe Adventures wapeleke Maureen Ngigi na commentator huko Paris. Na mimi babe, niko naenda na wao. Naenda kushika mto wewe. So, get your passports ready, yeah? We are. They are ready. Remember to go check out Axe Adventures on Instagram. Kuna website ndio to my cap all the details. So guys, remember that. So, back to your commentator in the studio. Naam. Unasikiza? Haijafika bado. Net ni mbaya. Barabara. Napata vizuri. So, waraka niambia watu kitu. Guys, mostly acha mafans mimi nimekuwa niki cross paths na wao. Na wasa tu wamekuwa kinifungukia like vile wasa wana feel like maisha yao imekwama. Vile msee ana feel like ni kama you are doomed for unajua kuna mtee life imemtandika mpaka ana feel like ako doomed kuteseka kwa hii maisha. Ana job, hana nini, unajua sisi at least si Mungu ametu bless na 1, 2, 3 things to of which we ought to be thankful to God. Ndio tunasema asante, but kuna hawa watu wako pale nje wanaochi video. Sasa na feel like hey, mimi kama si nyinyi manzee kinaweza run coach video zenu, mimi hata sijika ningekuwa hapa. Na si atakuwa hapa in terms of finance, but ile mental ni. So first of all, nataka tu kusema asante kwa wale wanatupeanga support, because these videos if we are doing nothing, hakuna watu wanatupenda huko nje, tunafanya zero work. Yep. Hakuna msanii anaweza kuwa kitu watch, si ndio? Then secondly, kwa hawa mnapitia hizo challenges, I just want you guys to know amko, like you are not alone. Juu hata sisi na hii maisha yetu mnatuona, pia sisi tunakuanga na maisha zetu, we go through a lot, some of us. Kuna watu hata wako na stress zingine zinawasumbua, but hawezi kuja kusema uko nje, cause they are your mentors manzi. Hataki kama sasa wewe unapitia stress then you looking up to me for inspiration, then sasa mimi pia niko na hiyo stress. Mm-hmm. Sasa ndakumaliza. So tuna go through a lot together guys. Najua see the same level, see the same case, see the same lifestyle, sindio? But msi give up huko nje. Just pray to God. Unaweza ona maybe naitwaje? By the way, this is Kamba Festival, nilipatana na classmates, nilikuwa naye, boys. Amanza alikuwa ananiambia,
that girl was very sharp in high school. Yeah. And like anapata marks poa nina nini. But ananiambia sasa hivi wasio watu walisoma na yeye. Like wale watu walikuwa wanajiona kwa group. Unajua siku kuna wale wasio na ukibeba avocado mnabai pamoja. Like mnajuana hizo. Yes. Sasa alikuwa ananiambia hiyo group yake yote. Na wale watu walipata ma C plus nini. Kuna wasesi wanawakia NGO wanalipo 1 million per month. But yeye akona ka shop kuuza nguo pale nini Ngara na si yake hata amefanya kuajiriwa. Sasa alikuwa ananza manze kome hata yeye naona siku hizo unaendelea poa. Mimi manze na feel kama life yangu nini. Na mzee alisoma akaenda alienda KU by the akapita na first class but hakuna job ama get. So like alikuwa ananiambia na feel kama maisha inamkataa ni kama nina nini. So ikabidi mimi ni encourage na hiyo school like nikamguzia nikamwambia kase hata mimi niko na Ishi de nani sumbua. Akaniambia wallahi ni uongo. Nikamwambia bro, unadhani ni uongo? Nikwambie hii nani nani? Akaniambia ni yani kwa mimi pia wewe like mna kwanga ni hizi stress zinawasumbua. Juu kwa mtandao tunaonanga mko happy. Nikamwambia si kwa mtandao. Truth be said, si tunapost tupate hizo likes hizo ma engagement. Tunapost video ndio watu wa watch. So hatuwezi post the negative side. Lazima tutapost vitu positive ndio. Na post kitu yenye unataka watu waone. Like we show you what we want you guys to see. Unaona? So but behind the scenes tunapitia. So kuna ase wote wanafiluko ni kama mambo yao inachimuka. Just hold on guys. Unaweza pata hii moment una feel ku give up. Ndio hata something big ina come your way. So tungangane wadau wasa wako na ma ngori za kutaka kufungua channel niliwaambia nitawasort very soon ndio to control your mambo na tusukumane yani tusi give up guys due life is short uko na mtu leo kesho hayuko yeah. I get so usi think about much it usi think too much about it ndio like tutakuwa sawa Oh, thank you so much mzee wa Santi signing out mzee mwenyewe ametupea advice hapo Me, I've already signed up. No, where? No, Murina Shaongea, it's you, baby. Acha nipe mo challenge kidogo. In 3 words, describe parenthood. Amazing, crazy, amazing. Ah, umerudia amazing. Sawa. Anyway, amazing, crazy, amazing. Crazy is in the middle. Anyway, guys, thank you so much for watching this video up to this point. So this was just a random video. We were here to visit Kome and Maureen and we thought why not, you know, get one-to-one-to about parenting. Do me kama mi personally kuna vitu zingine sahi. Najiambia. Girl. But you already raised the money and mali. Siseme ati inashtuka inani demotivate. Nime learn about it. So thank you so much for sharing that part of your life and for welcoming us. And another reminder, guys, please don't judge, don't like usi measure conclusion yako ya vitu by what you see online. Like hizo vitu zenye unasema oh hawa na hawa wako hivi na hivi ama huyu na huyu ako hivi na hivi and maybe you don't know, you don't know maybe who msi anakuanga na huyu msi maybe ha 24/7 but you have usha jiekea your own situation, usha conclude, usha peana opinion according to how you feel bila kujua, sindio? So guys, to mind what we, as much as we appreciate opinions and we appreciate constructive critique, constructive. I think, there's no problem in you giving out your opinion, but you mind whatever you say. Exactly. Maybe you're giving out on your opinion according to how wewe una feel, but mind how you put it out there. All in all, we appreciate you guys for supporting us always. Tunawapenda sana guys, and more so kama watch e video up to here point. Tiko shape yao umelan 1212 apo ukiwa kwenye unatuwatchia. So from us to you, we can only say bye bye. The Rui family, the Rui family, the Rui family, vichekesho tunakupatia pia ma pranks, is all about love from the Rui family.